Rais wa Ukraine Volodymr Zelensky amesema amefanya mazungumzo marefu na yenye manufaa kwa njia ya simu na rais wa China Xi Jinping, hayo yakiwa mazungumzo ya kwanza kufanyika kati ya viongozi hao wawili tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Grace Kabogo anaarifu zaidi. Rais Zelensky ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter kwamba mazungumzo hayo yaliyofanyika leo na kudumu kwa takriban saa moja yalikuwa yenye manufaa. Amesema anaamini kuwa mazungumzo hayo pamoja na uteuzi wa balozi wa Ukraine nchini China yatatoa msukumo mkubwa kwa maendeleo ya uhusiano wa nchi hizo mbili. Yu Yun, naibu mkurugenzi wa idara inayoshughulikia masuala ya Ulaya na Asia katika Wizara ya Mambo ya Nje ya China, amesema Ukraine ndio ilianzisha juhudi za kufanyika kwa mazungumzo hayo. Yu amesema Rais Xi amemwambia Zelensky kuwa serikali yake itampeleka mjumbe wa amani Ukraine na kwenye nchi nyingine baada ya China kusema inataka kuwa mpatanishi katika kusuluhisha vita kati ya Urusi na Ukraine. Rais Xi amezungumza kwa njia ya simu na Rais Zelensky kama alivyoomba. China itapeleka wakilishi maalumu wa serikali kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya kina na pande zote ili kupata suluhisho la kisiasa la mzozo huo. Muda mfupi baada ya kufanyika mazungumzo kati ya Zelensky na Xi, Ufaransa ilisema inaunga mkono juhudi za upatanishi za China katika kuumaliza mzozo huo. Ofisi ya Rais Emmanuel Macron imeeleza kuwa Ufaransa inahimiza mazungumzo ambayo yatachangia kupatikana kwa suluhisho unaoendana na maslahi ya kimsingi ya Ukraine. Huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Dmytro Kuleba ameishitumu jumuiya kujihamia NATO kwa kutokuwa na utashi wa kisiasa kuiruhusu nchi hiyo kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Katika mahojiano yake na kituo cha televisheni cha Marekani CNN, Kuleba amesema kila kitu kinawezekana iwapo kuna utashi wa kisiasa. Kuleba amewatolea wito wanachama wa NATO kuacha visingizio na kuanza mchakato. Wakati huo huo, Zelensky ameonya kuwa Urusi inatumia vinu vya nishati ya nyuklia kuulagai na kuusaliti ulimwengu. Matamshi hayo ameyatoa leo wakati wa kumbukumbu ya miaka 37 ya maafa ya nyuklia katika kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Zelensky ameandika katika mtandao wa kijamii wa Telegram kwa majeraha ya Chernobyl bado hayajapona na uvamizi wa mwaka jana wa Urusi uliweka tena ulimwengu katika hatari. Rais huyo wa Ukraine amesema wanapaswa kufanya kila linalowezekana ili kulizuia taifa hilo la kigaidi kutumia vinu vya nishati vya nyuklia kuisaliti Ukraine na dunia nzima. Ama kwa upande mwingine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi 40 wa Urusi waliokuwa wanashikiliwa mateka nchini Ukraine leo wamerejea nyumbani baada ya kufanyika mazungumzo. Wote walioachiwa huru wanapatiwa matibabu na msaada wa kisaikolojia.